Acha tuseme mambo mane ambayo unastahili kuepuka. Usiambie mtu mwingine. Tutakwenda kuonyesha mambo mane ambayo unaepuka. Usiambie mtu mwingine katika mafanikio yako, sababu kupitia haya mambo tutakwenda kuonyesha kuna wale ambao wanaweza funga baraka zako, lakini sababu kama unajiepuka na mambo haya, kuna mambo mane ambayo tutakwenda kuonyesha. Neno la kwanza, usiseme mabaya kwa jamaa lako, kwani ndani ya hao ambao unaosema na wao si wote ambao wanaokupenda. Kuna wale ambao wanakupenda na wengine ambao hawakupendi, na ndipo maana neno letu la kwanza linasema ya kwamba usiseme mabaya katika watu wa jamaa yako, sababu ndani ya wale kuna wanaokupenda na kuna wale pia wanaokuchukia. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la pili, usiambie hata mtu mmoja mradi wako wala mawazo yako ambayo unayokuwa nayo kichwani mwako, kwa maana wakiyajua utakuwa kama vile unajiletea fujo, utakuwa kama vile unajiletea miali, utakuwa kama vile unafunga baraka zako ambazo Mungu angelikusaidia kesho. Neno la pili ni kwamba usiambie hata mtu mmoja mawazo yako wala miradi yako unayokuwa nayo katika mawazo yako au katika kichwa chako. Neno la tatu, usiambie hata mtu mmoja mshahara wako, sababu kuna wale ambao wanakuwa wafanya kazi na baadaye ya kumaliza kazi anakuwa na mshahara ambao anakuwa anaupata, lakini hata tukwambie mwana wa Mungu, usiambie hata mtu mmoja mshahara wako, sababu kupitia ule mshahara wako unaweza tuma wewe unaingia katika mambo isiyofaa, unaweza tuma wewe unaingia katika kupata dhambi, inaweza tuma wewe unapoteza maisha. Kwa hiyo neno la tatu, usiambie hata mtu mmoja mshahara wako. Na neno la mwisho, usitangaze mafanikio yako katika watu wengine, wala usitangaze mafanikio yako kwa watu wengine wa jamaa wala watu wengine wa pembeni, kwa maana kuna wengi wanaofuata kuliko wale ambao utakaowaambia. Kuna wengi wanatamani wapate baraka, kuna wengi wanatamani nao pia wapate kufanikiwa, lakini ukitangaza miradi yako, ukitangaza mafanikio yako mbele ya wakati, kuna wengine labda watakwenda kukata baraka zako ambazo ungelizipata, wanakwenda kuzikata. Sababu ya gani? Sababu ya chuki. Sababu ya nini? Sababu ya chuki inakuwa nyingi kati ya watu. Mambo mane haya tunataka kuyaonyesha ya kwamba uwe makini mwana wa Mungu. Usiambie mtu yeyote maneno yako, usikwende kutangaza miradi yako na mawazo yako, usiambie hata mtu mmoja mshahara wako, na mwisho usitangaze mafanikio yako. Jina la Bwana libarikiwe.